Bwana Kobia, tukiangazia masuala ya usalama, masuala ya utangamano wa taifa, siku hii ya leo katika meza yako wewe, unaweza sema ni siku gani? Unahisi ni kwamba ni siku ambayo italeta Wakenya pamoja kulingana na hayo yote ambayo tumekuwa tukiyashuhudia? Hii siku ni ya muhimu sana na ni siku ya kufurahia katiba yetu. Tukiwa Wakenya ni vizuri tujivunie vile katiba yetu inafanya. Kwa sababu vile inaonekana ni kwamba ukiona hii process imetuleta hapa kutoka kwa bunge alafu ikaenda mahakama na leo ni executive. Sasa wakati these three arms of government sinafanya kazi pamoja, hiyo ni kuonyesha kwamba our constitution is working na Kenyans wafurahie siku ya hii sana. Tukiwa na utangamano, ninaona kwamba sasa vile mambo yalivyo ni kwamba Wakenya wamekuja pamoja na kuna ile unity na peace ile amani ile tumekuwa tukitarajia kama Wakenya. NCIC inazunguka katika maeneo tofauti humo nchini, katika kaunti zote 47 nchini. Labda unaweza sema mood iko vipi? Unajua vile mambo yalivyo sasa kwa sababu ya communications. Kaunti zote sikiwa nini 47 of them, mimi naona ya kwamba kila pahali kule nimeangalia watu wote wanafurahia siku ya leo. Na sisi tungependa kuuliza kaunti zote siendelee kuwa na amani ya namna hii. Na kutoka hapa sisi tuna ile tumeanzia tunaita transgenerational conversations. Generations zote za Kenya ziwe pamoja ili tuweze kufanya kazi pamoja tukiwa wa Kenya. Na asante sana, zidi kujaribu.